Inamaanisha kabla ya tukio hili kuhadithiwa, kuna tukio kama hili liliwahi kutokea kwenye majira yale yale. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Yaani kabla ya Petro kukamatwa, kabla ya Yakobo kukamatwa, majira yale ilikuwa ni kawaida ya Herode kuwatesa na kuwakamata watumishi wa Mungu na kuwaweka gerezani. Na ilikuwa ni furaha ya Herode akiisha wakamata alikuwatesa na kuwaua mbele ya halaiki ya Wayahudi. Tunaelewana sasa? Tunaelewana vizuri? Maandiko yanasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida ya Herode wakati ule, majira fulani yakishakamilika, majira fulani yakishatimia, huwa ananyosha mkono wake awatende mabaya watu wa kanisa. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana sasa? Nifuatilie vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida kwa Herode kunyosha mkono kila majira fulani yanapofika ili kuwatenda mabaya. Kwa hiyo inamaanisha alikuwa wagusi majira mengine yoyote, lakini alikuwa anasubiria yale majira ya agano. Majira yakishafika ananyosha mkono wake ili kuwatenda mabaya watu wa kanisa. Maandiko yanasema kwanza kabisa alimkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua. Alafu maandiko yanasema alipoona imewafurahisha sana Wayahudi akaendelea mbele na kumkamata Petro. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha wala kanisa halijafanya chochote, linatazama na kushangaa majira yale yale, kila mmoja wapo anakamatwa, kila mtu anakamatwa majira yale yakifika. Leo amekamatwa Kevi, kesho anakamatwa Baraka, kesho kutwa anakamata Paul. Sasa Biblia inatuambia ilipofika majira fulani Yakobo ndugu yake Yohana akakamatwa. Kanisa lilikuwa limenyamaza kimya, hakuna yoyote aliyeingia kufanya chochote. Unanielewa sasa? Na Herode akaona ya kuwa kwa sababu Wayahudi wanafurahia, kwa sababu hawa Wayahudi wanafurahia, akaona aendelee kuwafurahisha kwa kuwakamata wengine. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa nitazame nikwambie kitu cha kwanza. Usitegemee unapoingia kwenye matatizo watu wote watalia pamoja nawe. Unanielewa vizuri? Amen. Unanielewa sasa? Amen. Usielewe unapoingia kwenye changamoto ukiwa una machozi kwenye macho yako kwamba wote watalia pamoja na wewe. Maandiko yanasema kuna baadhi ya watu walifurahia wanaoitwa Wayahudi. Walifurahia namna ambavyo mtu anakata kichwa. Maandiko yanasema akauawa kwa upanga. Maana yake kuna upanga ulipita shingoni mwake. Wakati wengine wanalia, ndugu yetu Yakobo ameumia, ndugu yetu Yakobo anaenda kwa baba, ndugu yetu ameuawa, kuna wengine walikuwa wanafurahia. Unanielewa vizuri? Amen. Unanielewa sasa? Amen. Na ndio maana mimi kuna wakati mwingi sana huwa ninamwambiaga hapa duniani usimwamini kila mtu. Kwa sababu kuna wengine unaweza ukasema Kevin ni rafiki yangu, lakini kwa bahati mbaya unapoingia kwenye matatizo Kevin ni mtu wa kwanza kukutangazia vibaya. Maandiko yanatuambia, kumbuka watu wote walikuwa ni Wayahudi, walikuwa wanaishi katika nchi moja ya Wayahudi. Inawezekanaje mtu ambaye unaishi naye kwenye taifa moja, tena asiyekukosea wala hana shida na wewe, yeye anamtangaza tu Kristo, ukafurahia wakati anauawa? Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Maandiko yanasema baada ya kanisa kuendelea kushangaa, wakasikia taarifa nyingine, ghafla Petro naye amekamatwa. Na maandiko yananiambia Herode alikuwa anategemea baada ya sikukuu ya Pasaka amuue pia na Petro. Na mapenda mahali hapa ambapo kanisa likaamua kushtuka, likasema mbona kila mwezi wa 6 kuna mtu wetu anaondoka, kila mwezi wa 12 kuna mtu wetu anaondoka, mbona kila ninapotimia majira fulani ya kuinuka kwangu ndio ninapata shida, mbona kila ninapopata fedha ndio shida zinaingia, mbona kila ninapokaribia kuolewa kwangu ndio mambo yanaingia mengi. Kanisa likasema hapana. Maandiko yananiambia kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Maana likasema inawezekana nguvu zetu hazitoshi, lakini tunajua namna ya kuengage nguvu za Mungu kwenye tukio hili ili tupatiane msaada. Unanielewa sasa? Amen. Unanielewa sasa? Amen. Kitu ambacho kama wangelifanya majira yaliyopita, kuna watu wasingeondoka, kina Yakobo wasingeondoka, labda watumishi wengine waliouawa wasingeondoka. Lakini walipokuja kushtuka, kumbe nguvu zetu haziwezi kupambana na Herode, akili zetu haziwezi kupambana na Herode, ufahamu wetu hauwezi kupambana na Herode, lakini tunaye Mungu anayesikia. Hebu tuingie tumombe Mungu kwa juhudi kwa habari ya Petro. Maandiko yanasema kanisa likamomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro na kufunga kwake. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Maandiko yananiambia wakati kanisa linaomba, usiku ule ule, wakati ambapo watu wanakaribia kuchekelea tena, wakati ambapo kuna karibia kupambazuka ili washuhudie Petro akichinjwa tena, akiuawa tena, usiku ule ule, maandiko yanasema ghafla malaika kaja
kutoka kwa Mungu. Akamgusa Petro bavuni, akamwambia bro, sio muda wako tena kukaa gerezani. Na nimekuja hapa sio kwa sababu wewe umenitaka nije. Kuna watu wamepiga kelele ili nije nikusaidie. Unanielewa sasa? Unanielewa vizuri? Kama kanisa lisingelifanya walichokifanya, yaani kuingia kwenye ibada ya maombi kwa juhudi kwa ajili ya Petro, nataka nikuhakikishie siku ile ya Pasaka alfajiri, Wayahudi walikuwa wanafurahia tena kuuawa kwa Petro. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Lazima nikwambie kitu. Hakuna namna yoyote ambayo wewe unaweza kushinda ukiendelea kunyamaza kimya. Unanielewa sasa? Amen. Unanielewa vizuri? Amen. Hakuna namna yoyote ambayo wewe unaweza kushinda ukiendelea kunyamaza kimya. In fact, ukinyamaza kimya ndio adui mwenzo kufurahia kutenda zaidi. Na nimeshakwambia kwenye ulimwengu wetu tulionao, wewe kama Mkristo unapoingia kwenye tabu usitegemee wote watalia kwa ajili yako. Wewe ni nani? Yesu mwenyewe alipoingia kwenye tabu kuna watu walikuwa wanafurahia. Wewe ni nani? Unanielewa vizuri? Amen. Unanielewa vizuri? Amen. Unatakiwa kusimama na kusema hapana. Mwaka jana nimepata matokeo mabaya. Mwaka huu mpaka sasa nimepata matokeo mabaya. Biashara yangu haiendi na kuna mambo ya fresh. Nitaingia kuomba kwa juhudi kwa habari ya hili jambo. Unanielewa vizuri? Amen. Na unajua kitakachotokea wakati unaanza kuomba? Wakati unaanza kuomba, wakati wengine wanatarajia kwamba biashara yako itaendelea kuwa vile vile, uchumi wako utaendelea kuwa vile vile, kazi yako itakuwa inaendelea kuwa vile vile, watashangaa kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika ametuma, alafu anaenda anaigusa biashara yako. Anasema asewe biashara hautakiwi kuwa hivi, unatakiwa kunyanyuka kwenda kwenye viwango vingine. Kwa sababu kuna mtu anayekumiliki, kuna mtu mwenye ushirika na wewe ameomba na nimetumwa ili nikutoe katika gereza. Unanielewa vizuri? Niangalie nikwambie kitu. Kwenye ulimwengu wa roho kila kitu ni kiumbe hai. Sema kiumbe hai. Sema tena kiumbe hai. Kwenye ulimwengu wa roho biashara yako inaweza kusikia. Biashara yako ni kiumbe hai. Watu wa duniani hawajui hili jambo, wanaishia tu kusema biashara yangu imekuwa. Hawajui kueleza kwamba kumbe biashara kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kilicho hai, yani kwamba kinatoka kwenye hali ya uchanga. Kwanza kinazaliwa, kwanza kinatungwa mimba. Unanielewa vizuri? Kwanza kinatungwa mimba. Mimba inakaa, baada ya muda ikiisha kuzaa, anazaliwa biashara yako. Anatoka katika hali ya uchanga mpaka katika hali ya ukuu, mpaka katika hali ya yeye naye pia kuzaa. Unanielewa vizuri? Lakini kwenye ulimwengu wa roho adui anaweza akamzuia huyo mtoto wako aitoe biashara, huyo mtoto wako aitoe kazi, huyo mtoto wako aitoe huduma, huyo mtoto wako aitoe ndoa, huyo mtoto wako aitoe chochote kilichopo kwenye maisha yako. Ni kiumbe hai. Adui anaweza akakisemesha na kikasikia. Akikiambia nyamaza, kitanyamaza. Akikwambia hakitakuwa kweli. Akikisemesha hivi, kitakuwa hivyo, sawa? Unanielewa vizuri? Na hakuna kitu kingine chochote ambacho unaweza kukifanya kubatilisha isipokuwa umeingia kuomba Mungu kwa juhudi kama kanisa la kwanza lilivyofanya. Ya kwamba unaingia kwenye ulimwengu wa roho alafu unasema biashara yangu yatosha kwa vile ilivyo. Ninamtuma malaika wa Bwana aenda kaindoe. Ninamtuma malaika wa Bwana aenda kaisimamisha. Alafu ghafla malaika wa Bwana wanatuma, unakwenda kuibeba biashara yako katikati ya gereza. Inatoa. Maandiko yanasema yule Petro akapita kwenye lindo la kwanza, akapita kwenye lindo la pili. Alafu sikia maandiko yanasema, anasema walipofika kwenye lango la chuma linaloingia mjini. Unanielewa sasa? Hatujulikanaje tu hivi, hatuingiani tu hivi. Nasema kuna malango yafunguke. Unashangaa kwa nini mbona kila siku niko hapa? Hatua zangu ziko hapa, kumbe kuna lango mbele bado halijafunguka. Na hili ndio lango lifunguke, sio maarifa yako yanatakiwa kuanza. Sio akili yako inatakiwa kufanya kazi. Kuna malaika lazima atumwe, aichukue biashara yako alafu aivushe kwenye lile lango la chuma kuelekea mjini. Unanielewa sasa? Watu hawatakutafuta tu hivi. Watu hawatakutafuta tu vile kama unavyoona. Watu watatafuta tu mimi, hapana. Utakaa hapo miaka yote kama unataka watu wakutafute mahali ulipo. Haijalishi uko katikati ya gereza au katikati ya nini, hata katikati ya pori. Muulize Yohana Mbatizaji. Maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alikuwa nyikani akiwa amevaa mavazi ya ngozi, akiwa anakula nzige na asali. Lakini maandiko yanasema watu walikuwa wanatoka mjini wanamtafuta nyikani kwenda kusikia neno la Mungu. Jiulize imekuwaje? Ukitaka kuelewa siri ya kwa nini imekuwaje, uliza kule Yohana alikuwa anafanya nini. Maandiko yanasema wakati wote alikuwa akiomba na kumtafuta Mungu. Lakini ghafla Mungu akamtuma malaika, akawa anatuma malaika kuwachukua watu, kuambia jamani, nisikilizeni, kuna biashara iko kule kijijini, nendeni mkafanye. Ngoja nikwambie, sisi watu wa Mungu hatufaulu kwa sababu ya maeneo tuliyopo. Sisi watu wa Mungu hatufaulu kwa sababu ya sehemu tuliyopo. Sisi tunafaulu kwa sababu ya Mungu tuliyembeba. Unaelewa sasa?
Hii inamaanisha hata kama uwe katikati ya pori, lakini kama Mungu uliyembeba yuko naye atakufuata. Ulizeni Daudi, maandiko yanasema kuna kipindi fulani Sauli akatafuta kumuua Daudi. Baada ya Daudi kupakwa mafuta kuwa mfalme, maandiko yanasema Daudi akiwa anataka kukimbia ili kujinusuru na hasira ya Sauli, akaenda akakaa katikati ya pori juu ya milima. Maandiko yanasema watu wengi mashujaa, maandiko yanasema kuna watu walimfuata, walikuwa wana sura kama za simba, wakawa wanamfuata, wanamwambia Daudi, tunajua wewe ni mfalme, tumekuja tutatumika chini ya ufalme wako. Wamejuaje? Sijui. Wamefanyaje? Sijui. Wamejuaje Daudi yuko kule? Sijui. Lakini ninachokijua ni kwamba Daudi wakati yupo kule alikuwa amenyamaza kimya. Alikuwa anamwambia Mungu, ninajua iko ahadi juu yangu ya kuwa mfalme. Ninatamani kuwa mfalme, lakini tayari kuna kikwazo mbele. Alafu ghafla malaika anatumwa, anaenda anawachukua mashujaa. Anasema nendeni mkamtumikie mfalme, mtumishi wako katikati ya pori. Nendeni kule mkamfuate. Jina la Yesu libarikiwe. Kama vile ambapo malaika alitumwa na Mungu, akapita lindo la kwanza, akapita lindo la pili, akawakuta maandiko yanasema Petro alikuwa amefichwa kwenye chumba cha ndani, tena vikosi vinne vya askari wanne walikuwa wamemlinda, lakini malaika anapita na askari hawastuki wala nini. Ngoja nikwambie, wakati wa kuinuka kwako ukifika, hata kama adui afanye nini, kuna malaika atatumwa na ataenda kukutoa katikati ya hao maadui zako, na wala hawatajua kimetokea nini, na wala hawatajua imekuokoaje. Watashangaa tupo katikati ya mji ukishangilia, watashangaa tupo katikati ya mji na biashara yako ukitamba. Jina la Yesu libarikiwe. Tunaelewana sawa sawa, watumishi wa Mungu? Gharama ni moja tu, kutokunyamaza kimya, ya kwamba tunaingia kwenye ulimwengu roho, tunamwambia Bwana, inatosha kukaa hapa tulipo, inatosha kuwa hivi tulivyo. Alafu ghafla wakati unaendelea kuomba, malaika wa Bwana wanaachiliwa, nendeni mkamjibu yule mtu, nendeni mkamfanyie kazi yule mtu, nendeni mkamfanyie kazi yule mtu. Kuna wengine watakuwa na kusubiria njiani wakidhania kuwa utapita kwenye hii nyumba, lakini watashangaa sio wewe utakayepita, ni malaika wa Bwana ndiye atakayepita kwenda kukusaidia, kwenda kukuokoa, kwenda kukukomboa. Jina la Yesu libarikiwe. Wanafikiri kwa nini Herode alileta maskari wengi? Alidhania kwa nyinyi, sikilizeni, mwekeni ndani, ninajua kabisa kanisa litapambana kuja kumtoa. Akaamua kumficha kwenye chumba cha ndani, akaamua kumweka kwenye chumba cha ndani, akaamua kuchukua maskari mashujaa kwenda kumlinda. Lakini hawakujua. Wakati huu hautaona sura yangu ikisimama mbele, hautaona, lakini utashangaa ghafla malaika wa Bwana atakuja. Na unajua kitu ambacho ninakipenda, malaika wa Bwana anaga mipaka. Hata kama ujenge ukuta, ulizeni Yesu. Maandiko yanasema wakaweka jiwe kulizunguka lile kaburi. Maandiko yanasema lile jiwe kulikuwa kuna uwezekano wowote wa mtu wa kawaida kulisukuma. Walidhania kuwa wanafunzi wake labda watakuja kulisukuma. Wakasema hili jiwe halitoshi, wekeni na maaskari. Wakachaguliwa maaskari mahodari. Maandiko yanasema wakachaguliwa maaskari hodari waliobobea kwenye ulinzi. Hawakujua wakati ukifika, mwanangu, hautaniona mimi, lakini Bwana atanitumia malaika kwamba kutanitoa pale, atanitoa eneo lile. Danieli kwa nini anasemaje? Anasema nilipokuwa kwenye tundu la simba, wakati mfalme anapiga kelele, anasema Danieli, vipi uko mzima? Akashangaa chini ya tundu la simba, Danieli anajibu, anasema mfalme uishi milele, mimi bado niko hai. Kimetokea nini? Danieli hajatuacha kwenye giza. Danieli anasema ngoja nikwambie mwanangu, kwa nini mpaka sasa hivi niko hapa. Mungu alimtuma malaika wake akayafunga makama ya simba. Inawezekana kuna watu wako sehemu wanakusubiria, inawezekana kuna watu wako sehemu wamekusagia meno, lakini usijali kuhusu kusaga meno kwao, ama usijali kuhusu mitego ya kwao, kwa maana maandiko yanasema atamtuma malaika aende pamoja na wewe ili usije jikwaa panapojiwe. Wako malaika wanaotenda kazi kwa ajili ya ulinzi wetu, wako malaika wanaotenda kazi kwa ajili ya kuinuliwa kwetu, wako malaika wanaotenda kazi kwa ajili ya kuzipeleka biashara zetu eneo, wako malaika wanaotenda kazi kwa ajili ya kuzibeba CV zetu na kuzipeleka kwenye makampuni, wako malaika wanaotenda kazi kwa ajili ya kubeba huduma zetu na kuzipeleka na kuivusha mipaka. Achilia mbali wale wanaokutabiria mabaya, lakini tunajua mbingu zikiongea zimeongea. Hata kama iweje, lakini mbingu ina sauti ya mwisho kwa ajili ya maisha yao. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Walidhania ya kuwa Herode ndio ana sauti ya mwisho kusema Petro. Sasa sikiliza, wewe ulijifanya unahubiri sana, wewe ulijifanya mwana wa Mungu sana. Sasa sikiliza, sauti yako ni ya mwisho, unachinjwa ili Wayahudi wafurahi. Walidhania kuwa yeye ndio ana sauti ya mwisho, hawakujua mbingu zilikuwa bado hazijazungumza. Ngoja nikwambie, hiyo shida yako, mbingu bado haijazungumza. Jina la Yesu libarikiwe. Mbingu bado haijazungumza, na ili mbingu ziseme, wewe unasema kwanza. Unanielewa sasa? Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Nataka mtu mmoja apate hasira na kusema hivi, hii hali yangu ambayo ninaipitia, kumbe mbingu bado haijazungumza. Nataka leo mbingu zizungumze.
Unaelewa sasa? Na leo Mungu azungumzie. Mungu bado hajasema. Wewe unafikiri Mungu anaweza kusema kwa baada ya mateso yako? Mungu hajawahi kumtesa mwanadamu. In fact, maandiko yanasema moyo wake haupendi kumuona mwanadamu anateseka. Unaelewa sasa? Moyo wa Mungu ufurahia yale ambayo unapitia kama vile wewe ufurahii. Lakini kwa nini bado wanaendelea kwa hapo? Inawezekana wewe ni kama lile kanisa la kwanza. Wananyamaza tu kimya, watu wanaendelea kuondoka. Wananyamaza tu kimya. Nataka leo ukate shauri ulisema hapana. Kama kanisa lilivyosema, kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Leo na mimi nitasimama nitamwomba Mungu kwa juhudi mpaka nihakikishe kwenye hili eneo ninachomoka, mpaka nihakikishe kwenye hili eneo ninatoka, mpaka nihakikishe kwenye hili eneo ninaondoka. Nataka mtu ambaye ataazimia moyoni mwake kwa jinsi hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, huku nje hatuna bega la kulia. Mmenisikia hivi nasema mara nyingi sana. Huku nje hatuna bega la kulia. Unaelewa vizuri? Nimekwambia pale mwanzo. Wewe unapokuwa kwenye shida usitegemee wote watakuwa na wewe wanalia. Kama kwa sababu baraka yuko kwenye shida, kuna watu ambao wanalia kwa ajili yako. Baraka yuko kwenye shida. Nakuombea kaka, usitegemee hivyo. Unaelewa vizuri? Amen. Unaelewa vizuri? Amen. Wanaostahili kuishi kwenye hii dunia ni wale ambao wataamua kutoka ndani kwa wanataka kuishi kwenye hii dunia. Unaelewa vizuri? Amen. Watakaokubali kushinda ni wale ambao kwanza watakubali kushindana. Kila cha Biblia inasema hauwezi ukaitwa mshindi bila kupitia mashindano. Unaelewa vizuri? Na wewe ngoja nikwambie kitu. Wangapi hapa wanajijua wao ni wana wa Mungu? Nipungie mkono. Aza nisikilize mwana wa Mungu nikwambie. Ile tu wewe umekuwa mwana wa Mungu. Haijalishi umekuwa mwana wa Mungu leo, jana au miaka mingine iliyopita. Lakini ile tu umekuwa mwana wa Mungu unatakiwa kuelewa. Kuna mashindano ambayo ni ya lazima wewe lazima ushinde. Na ya kwamba kama unataka kupita, kama unataka kupenya, kama unataka kuendelea mbele, lazima uwe mtu imara au kusema nataka kuendelea mbele. Tatizo letu kanisa sasa hivi tumekuwa waliaji wazuri na walalamikaji wazuri kuliko wasukumaji wa mambo. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Sasa hivi likitokea jambo hapa sasa hivi, akili ya kanisa sasa hivi, twende wapi tupate msaada? Unanielewa vizuri? Mtu anapitia kwenye changamoto fulani, imembana vizuri mbavu mpaka hawezi kuwepo. Lakini hataki kumwangalia Mungu. Anataka kwanza kuangalia nifanye nini ili nipate msaada. Watumishi wa Mungu, hapa duniani hatuna chochote kinachoweza kutusaidia kwa 100%. Unanielewa vizuri? Hatuna chochote tunachoweza kukiamini kwamba hiki kitanisaidia. Mimi mnanisikia huwa ninawaambia, hata rafiki yako wa karibu ama mtu wako wa karibu, bado pia usimhesabia 100% kuwa atanisaidia. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Nirudie tena. Hata rafiki yako wa karibu, si kuna marafiki zenu wa karibu ni wao mnawaitaga sema BFF. Yes. Sisi ya BFF maana gani? BFF maana gani? Hata huyo forever, best friend forever, usimwamini. Watumishi wa Mungu, hii dunia imewahi kushuhudia watu wengi walioshibana vizuri, lakini kuna mmoja akajikwaa akaanguka vibaya, alafu akategemea kuwa yule niliyeshibana naye vizuri atanisaidia, lakini huyo ndo alikuwa wa kwanza kuondoka. Unaelewa vizuri mtumishi wa Mungu? Unaelewa vizuri? Amen. Lakini ngoja nikwambie, tunaye rafiki tunaweza kushikamana naye. Yeye ambaye anasema ukitaka kwenye moto nitaenda na wewe na nitahakikisha huo moto hautakuumiza. Watu tukiwaambiaga hivi wao wanasema hizo injili zinatupaga hizo injili zinatupaga kututia moyo, si moyo. Siko hapa mimi kukutia moyo, nipo hapa kukuambia uhalisia wa neno linalosema. Tunaye Mungu ambaye anaweza kushikamana na wewe. Kuna kipindi unaweza ukapita ukaona kama Mungu amenyamaza kimya. Lakini usijali, endelea mbele. Usitupe imani yako, endelea mbele. Siku tu asubuhi utamka, asubuhi utadhania kuwa na leo tena Mungu atanyamaza kimya, bila kujua mbingu ndio zimesaini hiyo siku kuna muujiza wako unaanza kutokea. Amen. Utatoka tu utaenda kama kawaida, lakini unashangaa mbona kuna vitu leo sio kawaida. Unaangalia nyuma, labda kuna mtu ananisaidia, hakuna mtu anayenisaidia.
Unajiangalia kwenye kioo, labda nimebadilika, leo nimekuwa mrembo zaidi, labda jana sura ilikataa, lakini kumbe sura yako vile vile bado imekataa. Mbona ninapata neema ambayo sijawahi kustahili? Haujui Mungu tayari alishamtuma mtu kwa ajili yako, malaika sionekana kwa ajili yako. Bwana mwisho Mungu, kama tuelewi kama kuna kitu kinaitwa kazi ya malaika, leo nataka niwaambie watu mwisho Mungu, ninaomba muelewe kama kuna kitu kinaitwa kazi ya malaika, operation of angels. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana sasa? Kama ulikuwa unawazaga tu kwamba mimi msaada wangu utakuwa tu wanadamu tu ndio ambao watanisaidia, marafiki tu ndio ambao watanisaidia, umewaza vibaya. Waza tena. Kuna kipindi hautaona marafiki, kuna kipindi hautaona ndugu, kuna kipindi hautaona wazazi, alafu ghafla tu utashangaa mambo yako yameendaje sijui, lakini kumbe kwa ulimwengu wao kuna malaika ameachiliwa kuja kuyabeba mambo yako na kuyapeleka mbele. Unaelewa sasa? Ngoja nikuoneshe kitu hapa. Maandiko yanasema kanisa lilivyoomba Mungu kwa bidii kilitokea nini? Malaika alishuka, si ndio? Si ndio? Tunaelewana vizuri? Aya, nitazame nikuangalie vizuri. Maandiko yanasema hivi, niangalie. Maandiko yanasema hivi, Petro alipotolewa nje, alizania kuwa bado anaota. Walipofika mahali, malaika anamwambia sasa nenda kwa amani. Ndio Petro anashtuka, anasema kumbe sipo kwenye ndoto. Na yapenda maneno aliyosema Petro. Petro akasema hivi, kumbe nimejua Mungu amemtuma malaika wake. Petro kumbe alikuwa anajua kumbe kuna habari ya malaika wanasaidia wanadamu. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Ya kwamba kuna kipindi unaweza ukawa unajiandaa na mtihani, halafu ghafla tu anakuja mtu anakuambia sikiliza, soma hii perfect, alafu anaondoka. Unakaa chini unasoma vizuri, alafu unashangaa unaenda unakaa kwenye pepa ulichokisoma dakika 10 zilizopita ndio unakuja kukikuta kwenye pepa. Kwani haijawahi kutokea watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiri haijawahi kutokea. Unaanza kukumbuka hivi, aliyenipa hichi kitu ni nani? Haujui. Hivi aliyenielekeza hili jambo ni nani? Haujui. Jina la Yesu libarikiwe. Petro anasema kumbe nimejua ya kuwa Mungu amemwachilia malaika wake amekuja kunisaidia. Hiyo sio sema ambayo ninaipenda zaidi. Maandiko yanasema wakati kanisa linaomba Mungu kwa juhudi, mule ndani kumechemka maombi kuliko kawaida. Petro akafika kwenye mlango wa Mariamu ambapo ndipo walikuwa wanaomba, akaanza kubisha. Maandiko yanasema kuna kabiti kamoja kakasikia Petro anaomba. Anaomba kufunguliwa mlango huko nje. Akaenda akasikiliza. Aliposikiliza akagundua ya kuwa huyu anayegonga hii ni sauti ya Petro. Akarudi ndani kuambia, jamani sikilizeni, nimesikia sauti ya Petro huko nje. Petro huko nje anagonga. Napenda kanisa lilivyojibu. Kanisa likasema hivi, hao ni malaika wa Bwana watendao kazi. Unaelewa vizuri? Unaelewa sasa? Kumbe kanisa na lenyewe lilikuwa na ufahamu ya kwamba tunapoomba tunaruhusu kazi ya malaika ianze kufanywa kazi. Tunaruhusu malaika waanze kutenda kazi sawa na tunavyoomba. Tunaruhusu umeme hapa utembee. Kwa nini umeme unatembea? Kwa sababu kuna malaika wa Bwana kwenye kichumba. Mtaona hapo tutakapoanza kuomba umeme utakapopita huko ndani. Sio kwa sababu ya wewe upo ama baraka yupo ama kaka Mongosi yupo. Ni kwa sababu Bwana ameanza kuachilia malaika zake kwa ajili ya kazi yako. Ya kwamba kuna watu watasimama hapa kuomba Bwana. Ninatamani kuchoroka sehemu fulani. Alafu ghafla utasikia malaika ametumwa ili kukutoa kwenye lile eneo. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa likamwambia hao ni malaika wa Bwana hao. Wewe endelea kuomba kwa juhudi, tunajua kinachotokea tunapoanza kuomba. Ni kawaida malaika wa Bwana kutembea. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunaelewana sawa sawa? Tunaelewana sawa sawa? Maandiko yanasema yule binti akaona tena mlangoni, akaenda akasikiliza vizuri. Akasikiliza kwa maana sikilizeni. Mimi sauti ya Petro najua. Huyu anayegonga ni Petro. Ndio kanisa likarudi. Likaanza kumsikiliza. Maandiko anasema hata Petro alipoingia mule ndani, kanisa alikunyamaza. Unaelewa vizuri? Kanisa alikunyamaza. Ngoja nikwambie tatizo la kanisa. Tatizo la kanisa sasa hivi tukishapataga tu matokeo tunasahau kama tulikuwa tunalia kupata matokeo. Tunanyamaza kimya. Unaelewa vizuri? Mungu naomba kazi. Mungu nisaidie nipate kazi. Mungu anasema mwanangu nimekusikia. Chukua kazi. Ukishapokea kazi hata ibada ya shukrani unasahau. Yeye anarudi kumshukuru tu Mungu hakuna. Mwanzo ilikuwa ikifika saa 12 uko nyumbani, unapika vizuri, unakula saa 3 kamili, uko kwenye maombi. Baba nisaidie. Ninatamani kazi yako iende. Na mlivyokuaga wajanja, ni wazuri kwenye kunena kwa lugha mkiwa kwenye shida.
Sukuma maombi mawili, alafu baadaye unaanza kukanyaga rakashete zina baba ninatoka. Unatoka unaenda wapi? Haya sawa, baba amekusikia, sasa umechatoka. Ikifika tu ile nanilio saa 3, muda ambao ulikuwa ukifanya maombi vizuri, unasikia baba nakushukuru baba, asante baba, baba asante baba katika mbona mmecheka? Ndio inavyotokeaje? Si sawa? Si ndio? Si ni kweli? Alafu mtu akikugusa wewe kaka, mbona unapiga miayo? Una sababu ya unajua nilikuwa bize kazini. Hakuna cha ubize kazini. Ngoja nikwambie, ukishindwa kuheshimu ule usiku ambao ulikupa matokeo, ukaudharau ule usiku ambao ulikuwa unakupa matokeo, uwe na uhakika utarudi tena kwenye ule usiku. Unaelewa vizuri mtumishi wangu? Waulize wale wakina nani, sijui wale wakoma 9, sijui wakina nani wale. Mmoja yule aliyerudi alipewa na portion ya ziada. Akamwambia haya, enenda, umesamehewa sijui na dhambi sio na vitu gani. Wale 9 ilikuwa kwaje? Kuna mtu alijua matokeo yangu yametokana na ibada hii ya maombi, sitaacha kuomba. Maandiko yanasema kanisa alikuacha kuomba mpaka Petro akawapungia mkono namna hili wanyamaze, ndio kanisa likanyamaza. Haijalishi umepata matokeo ama hujapata matokeo, ibada ya maombi lazima iendelee katika jina la Yesu. Kwa maana kuna mapepo yanakusubiria wakati wa kuinuka kwako ili wakushushe, lakini hawataweza kukushusha kwa sababu ibada yako ya maombi haijakoma. Unaelewa sasa? Kuna mapepo yatatuma kukuzuia usiinuke, lakini kuna mapepo yatatuma kukuzuia usiendelee kukaa kwenye lile eneo la kuinuliwa kwako. Ngoja nikwambie, sisi waga tunadhanianga kuwa vita kubwa ni kutoka kwenye mifumo, lakini vita kubwa sio kutoka kwenye mifumo. Niangalie vizuri, angalia vizuri. Nimesema hivi, kanisa linadhania kuwa vita kubwa ni kutoka kwenye mifumo, lakini hiyo sio vita kubwa. Vita kubwa kwa kanisa. Unaelewa vizuri? Vita kubwa kwa kanisa ni kuendelea kukaa huru baada ya kutoka kwenye mifumo. Unaelewa vizuri? Kutoka kwenye shimo sio vita kubwa yenyewe. Vita halisi inaanza baada ya wewe kutoka kwenye shimo. Unaelewa vizuri? Maombi yako ya kupata kazi sio vita kubwa. Vita kubwa ni baada ya kupata kazi. Vita kubwa sio ile ya maombi ya kufanikiwa. Vita kubwa ni baada ya wewe kufanikiwa. Unanielewa vizuri? Msome Yesu wako. Kulikuwa hakuna rekodi yoyote ya watu kumlinda Yesu asifanye ibada. Haipo. Tangu alianza huduma. Tangu siku ya harusi ya Kana. Alikuwa anatembea free kabisa na wale wanafunzi wake. Walikuwa sijui ngapi? Walikuwa ngapi? Walikuwa 12. Walikuwa wanatembea nao free tu. Lakini wakati anakaribia kukamilisha kazi, anashangaa mlangoni mwa kazi yake kukamilika kuna jiwe. Alafu nje ya jiwe kuna maskani. Sasa tuulizane hapa, vita kubwa ni ipi? Ni wakati anahangaika kuchomoka au wakati ameshachomoka naye? Umenielewa sasa? Umenielewa vizuri? Mungu, ninaomba unisaidie kupata kazi. Hiyo ni vita ya kwanza. Mungu, ninaomba niendelee kukaa kwenye kazi yangu. Hiyo ni vita ya pili. Unaelewa vizuri? Kanisa ni wazuri sana kuwahi kwenye ibada ya shukrani. Mwangalie jirani yako. Si umeona? Sura yake imekaa kushukuru. Si umeona? Si umeona? Lakini ngoja nikwambie, ni kweli tutamshukuru Mungu, lakini tukiisha maliza kumshukuru Mungu, hatutabweteka kwamba vita imeisha. Sasa tumekomesha maombi. Maombi hatutanyamazisha. Unaelewa vizuri? Maandiko yanasema ya kupasa kuomba Mungu siku zote bila kukata. Unaelewa vizuri? Biblia ya Kiingereza kwenye hili neno, maandiko yanasema, Biblia ya Kiswahili imetumia neno kanisa likamwomba Mungu kwa nyuki. Sawa. Biblia ya Kiingereza inasema prayers was made without ceasing.
Yaani yeye maombi unasukuma, kuna majira. Majira ya kilio ni maombi, majira ya furaha ni maombi, majira ya kicheko ni maombi, majira ya huzuni ni maombi, majira ya kupata ni maombi, majira ya kutafuta ni maombi. Lakini bahati mbaya kanisa, tumekuwa wazuri kuomba wakati wa taabu zetu, wakati wa shida na vilio, wakati wa kicheko hauna nimeona kabisa, hakuna nimeona kwenye Biblia. Jina la Yesu libarikiwe. Na ngoja nikwambie, ikiwa hamu yako ya kuomba imepanda kwa sababu ya matatizo, utaacha kuomba siku matatizo yakiisha. Unaelewa vizuri? Unaelewa sasa? Kama unaomba kwa sababu ya matatizo, kwa sababu kuna time hapo watumishi wa Mungu wanatuambia sasa tunaingia kwenye maombi ya kutoka, tunaingia kwenye maombi ya kuvunja, tunaingia kwenye maombi ya kukomboa. Alafu unajiangalia na neno, mimi mbona niko free? Kwanza nina 1 2 3, nina 4 5 6, nina 7 8 9, nina 10. Hayo maombi hayanihusu mimi. Unaelewa sasa? Ikiwa motive yako pekee ya kuomba ni kwa sababu ya matatizo ulionayo, utaacha kuomba siku matatizo ulionayo utaacha kuomba siku matatizo hayasikuwepo. Lakini unatakiwa kuwa mwombaji tu, kuwa mwombaji tu. Unaelewa vizuri? Niangalie vizuri. Maandiko yanasema huwainua wanyenyekevu, si ndio? Huwainua wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, huyu Mungu huwainua wanyenyekevu. Rudia tena, mwambie jirani, huyu Mungu huwainua wanyenyekevu. Asa niangalie vizuri kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu, ngoja niwaambie kitu. Moja kati ya kitu ambacho kinaonesha unyenyekevu wako kwa Mungu ni maombi. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Biblia haisemi, lakini nina uhakika kwa nini Mungu alilijibu kanisa kwa haraka. Kwa sababu unatakiwa kuelewa, kanisa liliingia kuomba, sawa, wakati ambapo sikukuu ya Pasaka imekaribia. Usiku wa siku ya Pasaka kutokea, ukombozi unatokea. Kwa nini Mungu aliwajibu kwa haraka? Kanisa linasema hivi, hawakutaja watu. Unanielewa vizuri? Kwamba Baraka aliomba, dada Yunisa aliomba, kaka Kevin aliomba, bibi Dana aliomba, wengine hawa walikuwa wanasikilizia. Kanisa lisema hivi, Biblia inasema hivi. Biblia inasema kanisa, Baraka kipindi kile, kama kulikuwa kuna watoto walifanyaje? Kama kuna wamama walifanyaje? Kama kuna wababa walifanyaje? Kama kuna wakaka wazuri walifanyaje? Kama kuna wadada wazuri walifanyaje? Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Tena alisema wamama tu peke yake ndio wakaomba kwa juhudi, ama watoto tu peke yake ndio. Kanisa, maana ninasema kanisa lote lilimwomba Mungu kwa juhudi. Unanielewa sasa? Unanielewa vizuri mtu Mungu? Maana kanisa lote lilionyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Likaonyesha unyenyekevu wa kuomba mbele za Mungu. Mungu akasema sasa, unyenyekevu wa namna hii mimi nitawezaje kunyamaza? Unajua kuna wakati mwingine lazima umfanye Mungu asinyamaze kwa ajili ya hali yako. Anaona kabisa huna msaada mwingine, umepiga magoti, unalia, unamwambia Mungu, sina ndugu, hata kama ndugu amekuzunguka, sina marafiki, yaani yale maombi ambayo hata rafiki yako kipenzi unamsahau, unasema huyu sio msaada wangu. Mimi ninajua msaada wangu unatoka katika Bwana. Ulizeni Danieli anasemaje? Daudi samani kwenye Zaburi 121 anasema, nimetazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Alafu anasema msaada wangu huu katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, asiacha mguu wangu usogezwe, asisinzie yeye akulindaye, hatalala usingizi wala hatasinzia yeye mtakatifu wa Mungu wa Israeli. Unanielewa sasa? Kipindi hiko Daudi anasema hivyo kuwa mtu kama mimi Baraka alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, ambapo chini yake kulikuwa kuna matajiri, chini yake kulikuwa kuna watu wa sheria, chini yake kulikuwa kuna wafanyabiashara, lakini hajawatazama wao. Hakuwatazama wao, akasema ninainua milima, nimetazama milima sioni msaada, lakini ninapotazama mbingu za Bwana ninaona kuna msaada wako kutoka. Wako abiria wa mama ambao wanaweza kusema ni kweli nina mume wangu, ni kweli nina watoto wangu, lakini hao sio msaada wa kwangu. Msaada wa kwangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama unajua kabisa watoto wako ni watu fulani ambao unajua kabisa wanajiweza, lakini hawatazami wao. Ngoja nikwambie kinachotokea wakati unaomba namna hiyo. Mungu anasema, kwa unyenyekevu huu siwezi kunyamaza. Hebu malaika, nendeni mkafanya kitu kwa ajili ya huyu mama. Alafu malaika wanashuka
unakuta kwenye ubavu wako wa kushoto kuna uvimbe. Jina la Yesu libarikiwe. Malaika wanasema usijali, mimi ni daktari niliyotumwa na Bwana kwa ajili yako. Malafu ghafla ule uvimbe unaondoka, ghafla ile shida inaondoka, ghafla ile tatizo linaondoka. Mtoto wako alikuwa afanye vizuri shuleni, ghafla nakuletea A kwenye karatasi, alafu anasema mama, nilipokuwa ninafanya hivi mtaani nikaona Bwana kila kitu ninakiweza. Sioni tena kama zamani kwamba jambo hili ni gumu, sioni kama jambo hili ni gumu, kila kitu nakiona kinawezekana. Watu ambao wanaweza kumtegemea Bwana katika mazingira ambayo hata kama Mungu amenyamaza kimya, wanasema bado Baba ninakuamini, bado Yesu ninakuamini. Jana nilikuomba hujajibu, lakini ninakujua wewe ni Mungu unayejibu. Bado ninakuamini Bwana, bado ninakutegemea wewe. Wako wapi watu ambao wanaweza kuomba namna hiyo hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitakachotokea. Wakati unaomba hivyo kwenye ulimwengu wa nyama utakuwa uko hapa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuinua, anakupa backup ya malaika. Alafu unavyomwambia Bwana ninakuamini kwa habari ya uchumi wangu, wako malaika wanatumwa kwenye uchumi wako. Maandiko yanasema walipomkaribia Petro akamgusa ubavuni, akamwambia mwanangu, funga kanga yako, mshipi wako, fana ndala, tuondoke. Kwenye ulimwengu wa roho siko biashara zitakuwa zinaamshwa hapa wakati tunamwambia Baba ninakuamini. Kwenye ulimwengu wa roho ziko huduma zitakuwa zinaamshwa, zinaambiwa vaa viatu vyako tuondoke wakati tunamwambia bado ninakuamini. Wote tunamtazama tuona mwangalieni yule mama analia, mwangalieni yule kaka analia, mwangalieni yule kaka analia. Kumbe hawajui kwenye ulimwengu wa roho iko transition inatokea, yako mabadiliko yanatokea, yako maendeleo yanatokea, yako mabadiliko yanatokea. Watumishi wa Mungu mnanielewa vizuri kinachoenda kutokea sasa hivi? Hiki ninachowaambia sio hadithi, ni kitu ambacho kinaenda kutokea muda si mrefu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua kabisa hapa kuna watu wamezuiliwa tangu kuzaliwa kwao. Usijali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine wamenaswa kwenye hatua zao labda miaka 10 iliyopita. Usijali. Unajua kinachoenda kutokea. Ngoja nikwambie, chumba kilichojaa giza kwa miaka 10 na chumba kilichojaa giza kwa dakika moja, ukiwasha taa vyote vitalia kwa wakati mmoja, giza litaondoka. Hivi unajua nguvu ya Mungu wetu? Maandiko yanasema hivi, nuru yang'aa gizani wala giza halikuishinda. Kwa hiyo maandiko hayajatuacha gizani, yanatuambia hivi, popote ambapo kuna giza, popote ambapo kuna giza, popote ambapo kuna giza, unapoanza tu kuomba, wale malaika wanakuja kama nuru ya Bwana. Wanasema mahali hapa kuna giza, huyu mtumishi wa Mungu alishinda kuvuka. Mahali hapa kuna giza, huyu mtumishi wa Mungu aliacha kuvuka. Ngoja nikwambie, kuna watu hapa, hii ni hali ya mtu mmoja. Kuna mtu hapa ananiangalia, nitazameni basi. Kuna mtu hapa ananiangalia, ni kweli unaishi maisha ya hatima yako. Yaani maana kama ni mfanya biashara, ni kweli wewe ni mfanya biashara. Kama wewe ni mtu wa huduma, ni kweli wewe ni mfanya huduma. Kama wewe ni mtu fulani, ni kweli unafanya hivyo. Lakini kwa bahati mbaya unafanya hivyo mbele ya watu wasio sahihi. Unanielewa vizuri? Amen. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia nikwambie hivi. Unakumbuka Yusufu? Yusufu alikuwa katikati ya gereza. Ni kweli njia ya kutoka kwake ilikuwa inapitia kwenye hali ya kutafsiri ndoto. Sisi tunakubaliana sana. Amen. Tunakubaliana vizuri. Amen. Lakini alikuwa anatafsiri ndoto mbele ya kina nani? Ni kweli alikuwa anatafsiri ndoto, lakini bado alikuwa gerezani. Unaelewa vizuri? Unaelewa sasa? Siku Mungu alivyochange audiences, alivyobadilisha wateja wake, alivyobadilisha watu ambao wanatakiwa kuona alichokibeba, alivyobadilisha mtu ambaye alitakiwa kumsikiliza, alivyobadilisha mtu ambaye alitakiwa kununua bidhaa zake, akaenda akasimama mbele ya mfalme. Maandiko yanasema hivi, alivyomaliza kutafsiri ndoto, ni pale pale kama kadi ikasainiwa, hapo hapo kama mtu mkuu zaidi wa nchi, mwenye cheo na heshima. Unanielewa vizuri? Unanielewa sasa? Wewe, nataka niombe. Inawezekana ndio ulikuwa unafanya kitu fulani na ulikuwa unajiona unapenda kabisa kufanya, lakini ulikuwa unafanya mbele ya watu wasio sahihi. Lakini nakuombea katika jina la Yesu kuanzia mchana wa leo, ukakutana na watu wako sahihi ambao utakifanya hicho kitu na kufanikiwa. Unanielewa?
vizuri? Unanielewa sasa? Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapata siri ya kuomba? Unapata siri ya kuomba? Dada kule nyuma, unapata siri ya kuomba? Unapata siri ya kuomba? Bwana mshukuru, ngoja nimwambie. Mimi sijui labda wewe kama una kitu kingine cha kutegemea. Mmeniona nini jamani? Mimi sina kitu kingine cha kutegemea. Ninapokuja swala la kuomba huwa nikisema achilia mbali unyenyekevu, lakini moja kwa moja nakwambia kwamba sina kitu kingine cha kutegemea na kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikusomee kitu kimoja hapa cha ajabu sana. Hapa hapo 12. Sikiliza. Naomba nikusome kitu cha 11. Kuna kitu hapa kwa ajili ya mtu mmoja. Maandiko yanasema hivi. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode. Sema mkono wa Herode. Sema tena mkono wa Herode. Alafu sikiliza kitu cha pili ambacho kinasema. Anasema na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Sema kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Unajua maana hii neno? Kuna watu walikuwa wanatazamia huyu jamaa kufa. Na kuna watu walikuwa wanatazamia kesho kufurahi kwa sababu ya mambo lake. Kuna watu walikuwa wanatazamia huyu jamaa anaenda kuangamizwa na injili na kwenda kufa. Kuna watu walikuwa wanatazamia kwa sababu huyu jamaa atakufa. Kwenye kifungu cha 19 maandiko yanasema hivi, na Herode akamtafuta asimuone, aliwauliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Herode alipoamka baada ya kugundua Petro hayupo, Biblia haituachi gizani kutuambia nini kilitokea. Maandiko yanasema Herode akaanza kumtafuta Petro. Yuko wapi yule tuliyempa nguvu ya magonjwa? Yuko wapi yule tuliyomweka kwenye laana? Yuko wapi yule tuliyomshikilia kwenye umasikini? Yuko wapi yule tuliyosema atamiliki vitu? Yuko wapi yule tuliyosema atafanya huduma? Yuko wapi yule mtu tuliyosema atainuka? Yuko wapi yule mtu tuliyosema atapata msaada?
hakumuona Petro, akaamuru wale walinzi wauawe. Hilo sio sehemu ambayo ninaipenda zaidi. Maandiko yanasema pale mwishoni kwamba huyu Herode akaamua kuondoka kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria. Inawezekana kuna watu wamesema utaondoka kwenye hilo eneo, lakini ninako hapa kukutangazia wataondoka wao, kwa sababu wote tulikuwa kwenye mji mmoja wa Dar es Salaam. Wakasema utafanikiwa katika Dar es Salaam, wakaweka mifuko katika mji wa Dar es Salaam. Lakini niko hapa kuwatangazia mwanangu, sisi tutaendelea kudumu Dar es Salaam, sisi tutaendelea kuwepo Dar es Salaam. Kama kuondoka wataondoka wao, maana Herode ndio aliondoka Uyahudi kwenda Kaisaria. Na leo tutaingia kwenye maombi hapa. Yeyote aliyesema utaondoka kwenye eneo la biashara yako, wataondoka wao. Utaondoka kwenye eneo la huduma yao, wataondoka wao katika jina la Yesu. Sema kwa miguu yako, nina hasira jamani. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Inua tena sauti yako, sema katika jina la Yesu. Inua tena sauti yako, sema katika jina la Yesu. Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo nimekuja kukuomba Bwana kwa juhudi, nimekuja kukulilia Bwana kwa juhudi. Yako mambo hayanifurahishi, yako mambo hayaendi sawasawa, yako mambo yamefungwa, yako maeneo hayaleti matokeo, yako maeneo hayazai watoto. Leo nimekuja kuomba kwa kunyenyekea. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Bwana, naomba unisaidie. Mwanza kuinua maombi yako kwa Bwana. Mwambie Yesu, ninaomba unisaidie. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Wako hapa waombaji hapa wanaomba kwa juhudi. Wako hapa waombaji wanaomba kwa juhudi. Wako hapa waombaji wanaomba kwa juhudi hapa. Wako hapa waombaji wanaomba kwa juhudi hapa. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie. Kuna mambo yanifurahishi. Bwana, ninaomba unisaidie. Afya yangu hainifurahishi. Bwana, ninaomba unisaidie. Bwana, ninaomba unisaidie. Yesu, ninaomba unisaidie. Siwezi peke yangu. Hapa nilipo Baba, sina msaada mwingine. Wewe ni tegemeo langu. Wewe ni tegemeo langu. Inawezekana upo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nimezungukwa na majeshi ya giza. Siwezi kuondoka peke yangu. Siwezi kuondoka peke yangu. Yesu, ninaomba unisaidie. Bwana, ninaomba unisaidie. Kwa damu ya mwana kondoo, omba mbele za Bwana. Bado sijaona waombaji hapa. Bado sijaona waombaji hapa. Inua maombi yako kwa Bwana. Sukuma maombi yako kwa Bwana. Sukuma maombi yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, nisaidie. Mwambie usiniache hapa nilipo. Usiniache hapa nilipo. Usiniache hapa nilipo. Usiniache hapa nilipo. Katika jina la Yesu, omba mbele za Bwana. Inua maombi yako, inua. Wapo watu wamekutarajia mabaya. Wapo watu wamesema utainuka. Wapo watu wamesema utaendelea. Wapo watu wamesema utaendelea. Lakini jioni ya leo, inuka kama shujaa. Kama vile kanisa la kwanza lilivyoinuka kwa shujaa. Kama vile kanisa la kwanza lilivyoinuka kwa ushujaa. Wako wapi mashujaa hapa? Wanaoinuka kwenye maguu yao. Wanaoinuka kwa miguu yao. Na kumwambia Bwana, ninainuka tena. Ninaendelea mbele tena. Ninainuka tena. Nitumie malaika ya Bwana. Wanitoe hapa nilipo. Niko nimekaa kwenye eneo. Lakini hili sio eneo langu. Lakini hili sio eneo langu. Hili sio eneo la kwangu. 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 Kanisa lilijua gerezani hapa fai Petro. Gerezani sio sehemu ya Petro. Walijua anatakiwa kutoka. Wakasema ili nitoke, lazima tuombe. Lazima tuombe. Lazima tuombe. Lazima tuombe. Lazima tuombe. Lazima tuombe. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Omba mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Yesu, nipo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Bwana, nipo kwenye gereza. Mwambie Yesu, nataka la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nataka kutoka. Kwa jina la Yesu. Wamepanga kuangamiza afya zetu. Wamepanga kuangamiza karama na vipawa. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni hai. Ametutokomeza gerezani. Kula ambapo hakuna msaada. Katika jina la Yesu. Wewe Mungu unayeagiza malaika kwa ajili ya watu wako. Ndio Mungu unayekuta mahali hapa. Katika jina la Yesu. Ulete msaada juu ya watu hawa. Ulete msaada juu ya mtu mmoja hapa. Aliyokuwa kwenye gereza la utasa. Aliyokuwa kwenye gereza la magonjwa. Katika jina la Yesu. Lazima msaada wa watu. Msaada wa
wameshikiliwa katika gereza kwa muda mrefu, walikwisha kufungwa tangu kuzaliwa kwao, vitovu vyao vilikwisha kuunganishwa kwenye madhabahu za ukoo, katika jina la Yesu. Lolote analolifanya na kulifikiri, anafikiri akiwa gerezani, anafikiri akiwa gerezani. Lolote analolifanya, inapokuwa naona kama mambo yanaenda, lakini kumbe bado yuko gerezani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana amenipaka mafuta kuwatangazia masikini habari njema na kutangaza kufunguliwa kwao wale waliofungwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, ninatangaza kufunguliwa kwa watu wale waliofungwa, waliofungwa uchumi wao, waliofungwa uzao wao, waliofungwa baraka zao, waliofungwa karama zao, waliofungwa biashara zao. Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kufunguliwa kwako. Nasikia kufanya hayo maombi. Nisikize tu kwa dakika moja ndani. Petro alikuwa amelala kati ya gereza. Atukuza Mungu, yuko kwenye mateso, kwenye vifungo. Ikafika stage akalizika na hali aliyokuwa nayo. Kuna watu hapa ambao wana ugonjwa fulani ambao kila ukifika mwezi fulani, mwezi wa 6, miguu ya mkini inaanza kuvimba, lakini hata mwenyewe hamelizika nayo, anasema huu ni ugonjwa wangu mimi. Kile ikifika mwisho wa mwaka lazima niume tumbo, kile ikifika saa 9 lazima tumbo lingurume. Yaani umelizika na hali uliyokuwa nayo. Funika tu macho yako tafadhali, ninapotaka kusema hili neno. Funika tu macho yako, funika macho yako. Liko jambo ambalo linakutesa kwa muda mrefu na umelizika nalo. Kumbuka Petro alilala katikati ya gereza. Alikuwa amerelax kabisa, amelala. Lakini maandiko anasema Mungu alipotuma malaika akamgusa akamwambia, sikiliza, hapo ustahili kulala, haustahili kuzoea huo ugonjwa, haustahili kuzoea. Katika jina la Yesu Kristo, ukiwa umefunga macho, kama kuna mahali mtu umeshikiliwa gerezani na umelizika na hali ya kushikiliwa kwako, funika macho na sikiliza maneno, funika macho yako. Kama kuna mahali mtu umeshikiliwa hapa na umelizika kana kwamba adui amefunga ufahamu kwako, katika jina la Yesu ninaamini yule malaika aliyekwenda kumwamsha Petro katikati ya gereza na kugusa ubavu wako sasa hivi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, na kuhesabu mpaka 3. Wako watu wanachomolewa kwenye magereza hapa, wako watu wanachomolewa kwenye magereza hapa, wako watu wanafunguliwa katika jina la Yesu. Ameshatuma kwa ajili ya kwako, waliotarajia ya kwamba utainuka katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, wanashangaa umekwisha kuinuliwa, umekwisha kuinuliwa, umekwisha kuinuliwa katika jina la Yesu. Waliotangaza kwamba utaendelea katika jina la Yesu Kristo, maandiko yanasema utapiga mbiu, na huu ni wakati wako wa kupiga mbiu katika jina la Yesu, katika jina la Bwana kwetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Kila vizuizi ambavyo vimewekwa katika lango la mafanikio ya kwako, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ili uweze kuvuka na kuingia viwango vingine, lazima utoke katika lango fulani. Yawezekana kuna lango limesimama mbele yako, lakini maandiko yanasema yeye uliyavunja malango ya 7 katika jina la Yesu. Kila lango lililo mbele yako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, Mungu ninalipasua katika jina la Yesu. Na mtu mmoja hapa anachomoka kwenye gereza katika jina la Yesu. Mtu mmoja hapa, mtu mmoja hapa, mtu mmoja
Natamani mtu mmoja apite mbele. Natamani mtu mmoja apite mbele. Nasema mtu mmoja, sina maana kwamba mtu mmoja, lakini kwa sababu hii ni issue ya wewe na Mungu peke yako. Hesabu wewe peke yako. Ninaposema mtu mmoja, ninamaanisha wewe na Mungu wako peke. Sijajua ni kwa namna gani. Ninaposema natamani mtu mmoja apite mbele, maana yake inamaanisha kati yako wewe na Mungu, ukimtazama Mungu, halafu ukipita hapa mbele ya kusikia jinsi ambavyo Mungu anakwenda kufanya vitu ambavyo havikuwahi kuonekana kabla. Nasema kuna mtu mmoja natamani apite hapa. Kuna mtu mmoja na kuhesabu wewe kama mmoja, kwa sababu Yesu akufunguliwa kwako ni wewe peke yako. Sisi yako wala nani, usimtazame mtu mwingine. Yeye anayejiona kama yuko salama, Mungu amsaidie. Lakini kama unatamani pindo hili ambalo limekwisha kuwekwa tayari kwa ajili ya kwako, kama unatamani utoke hapa kana kwamba ni mtu uliye huru, ambaye tumehesabiwa haki, mtu mwenye kuongezeka, nasema natamani kuomba na mtu mmoja hapa. Naulia tena katika jina la Yesu. Natamani kuomba na mtu mmoja hapa. Mtu mmoja tafadhali, naomba. Haya maneno nimeyatamka mara nyingi sana. Unapopita hapa mbele, funika macho yako, asiye jirani yako akawa kikwazo, kapitana na muujiza wa kwako. Mungu anapopita na kuachilia upako wa uponyaji, anapita kana kwako, sababu anapita ukishapitwa na muujiza wa kwako, labda atakuja kutokea tena mwakani. Lakini natamani mtu mmoja usipitwe. Ukishapita mbele hapa, funika tu macho yako. Funika kabisa macho yako. Usimwangalie hata jirani yako amekujaje. Usiangalie chochote. Hapa ni wewe na Mungu wako. Hata kama uko kule mbele, uko nyuma, funika kabisa macho yako. Funika macho yako. Nataka niwaambie hakuna chochote ambacho kitaendelea kukushikilia. Hakuna yeyote ambaye ataendelea kukukamata. Hakuna yeyote ambaye ataendelea kukushika. Kuna nguvu ya Mungu ya kutosha hapa. Nimewaambia malaika za Bwana wanapoachiliwa ni kama umeme unapita. Ni kama umeme unapita. Malaika wa Bwana wanapoachiliwa ni kama umeme unapita. Kuanzia kwenye mtosi mpaka kwenye unyayo. Ni kama umeme wa Bwana unapita. Alafu kuna vifungo vile ambavyo vilivyokuwepo. Kuna sehemu ambapo maadui waliweka vikwazo. Kuna sehemu ambapo maadui waliweka umeme unapopita katika jina la Yesu, upo uwisho unatokea. Katika jina la Yesu, ninaona kama umeme unapita hapo, unapita. Hakuna yoyote atakayestahili kukaa kwenye vifungo. Unaondolewa kwenye vifungo haraka. Kuanzia kwenye nyayo za miguu. Malaika wa Bwana wanapita. Maandiko yananiambia midororo ikaanguka Petro. Midororo inakuanguka sasa. Katika jina la Yesu. Fire. Kuna mtu mmoja amenyosha mkono juu. Alafu kama umeme unapita mkono wake. Kama umeme unapita moto. By fire. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
gereza. Maandiko yanasema Yesu alipita mahali akakutana na kipofu. Alafu akamuuliza hivi, kipofu unataka nini? Yule kipofu anasema hivi, Baba, ukitaka naomba uniponye. Maandiko yanasema Yesu akamtazama akasema, nataka. Simama kwa miguu yako na uende. Tazama na uende. Nataka tuimbe haya maneno. Nimekwambia mwanzo kabisa ya kwamba Mungu moyo wake hapendi kuona wanadamu wanateseka. Nataka tukamwambia Baba, unifanye kama wewe upendavyo. Unifuate mikono yako mwili kwenye kifua, unifanye kama wewe upendavyo. Kama kuna waimbaji hapa ambao wanaweza kunisaidia, nifinyange, unifanye kama wewe upendavyo. Nataka tukaimbe huu wimbo kana kwamba brand wapi? Weka mikono yako mwili kwenye kifua na kuachia mikono yako kutoka ndani. Inua bado sauti yako, hujaimba bado hujasema hayo maneno. Huo sio wimbo, hayo ni maombi. Juu kabisa. Alafu nisikilize, tunakwenda kwa sababu 1, 2 mpaka 3. Unakwenda kupiga kelele neno Yesu kwa nguvu sana. Tutarudia hivyo mara 7. Ninahesabu 1, 2, 3. Tutaita neno Yesu, alafu nyamaza kimya. Mwache yeye uliyomuita ndiye apite. Nitarudia tena 1, 2, 3. Tutaita mara 2 Yesu. Nitarudia tena 1, 2, 3. Tutaita mara 3 Yesu. Tutarudia mara 7, na kila baada unapomuita mara 1, Kristo anakaribia kwenye malango yako. Kristo anakaribia kwenye malango yako. Kristo anakaribia kwenye biashara yako. Na wakati unamuita neno Yesu, nataka utazame mahali ambapo Yesu unamuitia. Nataka utazame mahali ambapo Yesu unamuita. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo kipofu. Alikuwa amekaa njiani, kawaida yake ilikuwa ni kuombaomba. Ghafla akasikia
vishindo vya watu vinapita. Akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu wanapita. Akamwita Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu akasema nileteeni huyo mtu. Kuna watu hapo sasa hivi Mungu atasema nileteeni huyo binti, nileteeni huyo mama, kwa sababu ameniita, nisogezeni hapa, nataka kumhudumia, nataka kusema naye. Nyosha mikono yako miwili juu kabisa, juu kabisa. Tunaanza mara ya kwanza. 1, 2, 3. Yes! Come on, come on, come on, come on, come on. Unapomwita Bwana anashuka, anateremka, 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 anateremka. Tunaenda mara ya pili. 1, 2, 3. Yes! Ndio kama umeme, kama umeme. Bwana anashuka na nguvu zake. Roho Mtakatifu anainuka kama mafuriko. Roho Mtakatifu anawainukia watesi wako. Roho Mtakatifu anawainukia waliokukamata. Roho Mtakatifu anakutia waliokuzuia. Tunaenda mara ya 3. 1, 2, 3.
Yesu Kristo, weka mikono yako mbele kwenye kifua. Katika jina la Yesu Kristo, nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu imefunguliwa. katika Jina la Yesu, usikubali kutoka hapa. katika jina la Yesu. Funika macho yako, usiangalie yoyote. Funika macho yako, usiangalie yoyote. Funika macho yako, usiangalie yoyote. Usiangalie yoyote. Ni wewe na Yesu wako tu. Ni wewe na Yesu wako tu. Ni wewe na Yesu wako tu. Ninasikia habari ya kuimba kuhusu damu ya Yesu hapa. Ninasikia kuna watu wamepewa na sadaka, wametolewa na sadaka na kafara zikawadiwa kwenye madhabahu ya kwamba vifungo vyake lazima vidumu. Nataka tuimbe habari ya damu ya Yesu. Hapo kule nyuma utaimba pamoja na Yesu. Sio nyuma nasemaje? Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Ninakuombea katika jina la Yesu. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Efata katika jina la Yesu, kamata pepo. Kamata katika jina la Yesu. Kamata katika jina la Yesu. Kamata katika jina la Yesu. Weka mikono yako mbele kwenye kifua na fimba wewe. Sema katika jina la Yesu. Ninatangaza sitatoka hapa na vifungo vyangu, wala hakuna yeyote atakayetoka hapa na vifungo vyake. Ninatangaza katika jina la Yesu, mimi ni mtu huru, maana damu ya Yesu imeniweka huru. Maana damu ya Yesu imeniweka huru, imeniweka huru. Maana damu ya Yesu imeniweka huru. Sema pamoja nami, maana damu ya Yesu imeniweka huru. Maana damu ya Yesu imeniweka huru. Maana damu ya Yesu, dada bebe, maana damu ya Yesu imeniweka huru. Maana damu ya Yesu imeniweka huru. Nami nipo huru, tena huru kweli kweli. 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 Maana imeandikwa, Yesu ametuweka huru, nasi tumekuwa huru, tena huru kweli kweli. Ayaanza kunitangazia, mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nipo huru, mimi nimekuwa huru, mimi nimekuwa huru, mimi nimekuwa huru. Yesu, mimi nimekuwa huru, mimi nimekuwa huru katika jina la Yesu. Nitiamke katika jina la Yesu, ukawe kiumbe kipya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukawe kiumbe kipya katika jina la Yesu. Ukawe kiumbe kipya katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo ni hai. Uwe huru tangu sasa katika jina la Yesu. yameunganishwa kwenye madhabahu ya kuzimu. Hawawezi kupiga hatua kwa sababu majina yao yanadai kule kama wao ni wamiliki ya giza. Kuna mashitaka yanainuka ya uhalali, lakini maandiko yanasema mashitaka yote yalichukuliwa na Kristo. Ninapohesabu mpaka 3, siku itapigwa juu sana, alafu kila mmoja lazima aseme ninajitoa kwenye madhabahu ya giza, ninajitenga na madhabahu ya giza, ninalikomoa jina langu, ninaliotoa jina langu. Kama vile Petro ambapo alitoka yeye na jina lake katikati ya gereza, hakuwepo tena kwenye gereza. Wakatafuta Petro yuko wapi, hawakuweza kumwona. Wakatafuta Petro yuko wapi, hawakuweza kumwona. Ndivyo ninavyotokea kwako. Ninahesabu mpaka 3, piga kelele, sema natoka. 1, 2, 3, natoka. Anza kupiga kelele, natoka. Najitenga na madhabahu ya giza, najitenga na madhabahu ya giza, najitenga
nasikia kuomba na mtu. Ninyi wadada wawili kule mwisho kule, njoni. Wewe Yelo na wewe dada moja mweupe. Njoni dada zangu. Njoni dada zangu. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua. Sema katika jina la Yesu, ninakuamini Bwana kwamba unaweza kubadilisha historia ya maisha yangu, kwamba unaweza kubadilisha historia ya maisha yangu, kwamba unaweza kubadilisha historia ya maisha yangu. Ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, ninakuamini Bwana, kwamba unaweza kubadilisha historia yangu. Sio kama tunawaimbaje, nasikia wimbo unaimba bado ninakuamini, bado ninakuamini. Give me that song. Nataka mtazame yeye ambaye abadiliki, ya kwamba talitimiza neno lake. Uliyebadilisha historia za wengi,
unabadilisha historia yangu leo. Wengi walitarajia katika maisha yangu hapatakuwa na mema, hapatakuwa na mazuri, sitakuwa na msaada. Hawakujua msaada wangu katika Bwana, wewe aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana, leo nitumie msaada wako, ukanitoe hapa, ukanisaidie. Sasa hayo maneno yako tunaenda kuyaweka kwenye tenzi. Bwana inua kabisa mikono yako juu, usichoke. Lazima uimbe haya maneno. Neno kwa nguvu kabisa. Nataka hiki chumba tukijaze na hiyo ibada ya hayo maneno. Alafu nataka drama peke yake ndio utupeleke. Bwana kama break. Nataka tuimbe mara 3. Tutaimba mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya 3 na drama tu. Sauti zetu zijaze hiki chumba. Kwa kadiri ya sauti yako unavyoitoa. Ndivyo Bwana anasema, mwanangu nakujia. Maandiko yanasema unani wewe mlima mkubwa mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli, utakuwa tambalale. Sijui kuna mlima gani mbele yako, lakini unaposema haya maneno, kuna malaika wa Bwana wanakubeba kwa mbawa, wanakuvusha hiyo milima, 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 wanakuvusha, wanakuvusha.
alisema sikiliza, nitakapoondoka hapa ninaamini adui ataendelea kuwafuatilia, lakini sikiliza, nitaachilia uwepo wa kwangu, utaenda nanyi, utawatangulia mbele yenu na utawafuata nyuma ya kwenu. Yeyote atakayeinuka kupigana nanyi atapigana na mkono wa kwangu. Sasa Mungu amekwisha kututoa panapo magereza, tunayo safari ya kuendelea mbele na mkono wa Mungu. Natamani tukaombe maombi haya kwamba Bwana, uliyenitoa kwenye gereza uendelee na mimi. Bwana, uliyenitoa kwenye gereza uendelee na mimi. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Bwana, ninajua umenitoa utumwani, umenitoa kwenye gereza, umenifungua vifungo vyangu. Sasa niko huru katika jina la Yesu. Kutokea hapa ninaomba Bwana, niendelee na wewe, niendelee na wewe katika jina la Yesu, niendelee na wewe katika jina la Yesu. Unitangulie mbele katika jina la Yesu, unitangulie mbele katika jina la Yesu. Kila mlima mrefu mbele yangu ukayeyuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na unifuatilie nyuma katika jina la Yesu. Adui atakapofuatilia hatua zangu asinipate, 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 asinipate katika jina la Yesu. Maana ninajua niko salama mikononi mwako, niko salama mikononi mwako katika jina la Yesu. Niko salama mikononi mwako. Endelea nami Bwana, endelea nami Bwana, endelea nami Bwana, endelea nami Bwana katika jina la Yesu. Nipe uwezo wa kuendelea mbele, wa kuendelea mbele, wa kuendelea mbele. Nisizimie moyo katika jina la Yesu. Unitie nguvu Yesu, unitie nguvu. Niendelee mbele, niendelee mbele pamoja na wewe. Wewe ni gongo langu, wewe ni fimbo yangu. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya, sitaogopa mabaya. Maana ninajua Bwana u pamoja nami, u pamoja nami. Wewe uliyesema nijapopita katikati ya moto sitateketea. Ni wewe Mungu unayetamani ondoke nami. Nami ninaomba katika jina la Yesu juu ya mtu mmoja hapa. Yeye Bwana aliyesema nijapopita katikati ya moto utateketea. Yeye ndiye Mungu ambaye ninaomba kwa uwezo wake aondoke na wewe hapa. Aondoke na wewe hapa, aondoke na wewe hapa. Oh yes. Usigalikishwe na maji, usigalikishwe na magonjwa, usigalikishwe na njaa, usigalikishwe na mauti, usigalikishwe na ajali, usigalikishwe na aibu, usigalikishwe na huzuni. Yeye Bwana atakusaidia. Yeye Bwana atakusaidia. Yeye Bwana atakusaidia. Yeye Bwana atakusaidia. Kaa tu katika hali ya kurelax. Tunamalizia maombi yetu kwa kuimba wimbo. Katika safari yangu natembea Bwana usemi yangu, Bwana usemi. Maandiko anasema kwenye Kutoka 2:24, Bwana akawaangalia, akawatazama, akaona kilio chao, akamtuma Musa kwa jina. Bwana akawa sehemu ya Israeli na Israeli ikawa sehemu ya Bwana. Tunapoimba maombi haya, sijui Baba ataungana na wewe sehemu gani, lakini imani tu ya kwangu inaniambia Bwana anaungana pamoja nami. Safari yangu
Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu ya uaminifu wako. Kama unaweza tukumshukuru Mungu hapo ulipo kwa matendo makubwa ambayo ameyatenda siku ya leo. Ee Mungu wetu tunakushukuru. Wewe ni Mungu mkuu sana. Tumekuona Bwana mchana ukiweka huru. Oh Father, we thank you. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Yesu tunakushukuru. Oh Father, we thank you. Yesu tunasema asante. Kama unaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Kama unaweza kumshukuru Mungu tu kwa jinsi ambavyo amejidhihirisha kwa namna ya tofauti sana mchana wa leo. Ee Mungu tunakupa sifa. Heshima na adhama na mamlaka ni vyako. Hatuchukui sehemu yoyote Bwana ya utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana. Utukufu na wewe Bwana. Nasi tunatamka na kutabiri ya kwamba haya uliyofanya siku ya leo ni ya kudumu. Tunatamka na kutabiri uhuru tuliopata mchana wa leo ni wa kudumu. Tunatamka na kutangaza mateso hayatarudi mara ya pili. Tunatamka na kutangaza yule Bwana mwekaye huru yuko huru kweli kweli. Yuko huru kweli kweli. Yuko huru kweli kweli. Thank you Jesus. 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 Yesu hongera. Yesu hongera. Yesu hongera. Kwa uhuru ulioachilia leo. Yesu asante. Yesu asante. Mshangilia tu Yesu. Mwabudu tu Yesu. Father, we thank you. God, we thank you. God, we thank you. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yule aliyekuja na moyo ulio tayari amepokea. Amina. Bwana asifiwe. Na ushuhuda huu ambao ni wa mchana wa leo ukawe wa kudumu kwenye maisha yetu. Kila siku endelea kutamka yale mateso hayatarudi mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuketi. Naomba tuketi kwa utulivu sana. Ibada bado haijaisha. Tafadhali, ni wakati wa kumtolea Mungu. Ni wakati wa kumtolea Bwana yale matoleo ambayo ametubariki kwa nayo. Hapo ulipo, iandae sadaka yako. Kikapu hichi tutatoa sadaka zetu za shukrani, lakini hicho kikapu kingine tutakuwa tukitoa sadaka ya Jumapili, sadaka ya mama anapenda kuita I love you Jesus. Haleluya. Basi ninaomba tufunge macho tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunasema asante. Asante Bwana kwa ajili ya ibada hii. Mungu, ibada ya baraka na neema. Tunakutukuza wewe kila ulilofanya mchana wa leo. Tunakuja mbele zako Bwana tukiwa na matoleo na sadaka. Bwana unasema wewe unabariki yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Mungu wetu, tunaikunjua mioyo yetu, tunaifungua mioyo yetu mbele zako. Tunatoa sadaka hizi kwa upendo na ishara ya shukrani. Si kwamba haya tunayoyatoa yanatosheleza yale uliyofanya, lakini tunakushukuru tu kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Katika jina la Yesu, bariki kila atakayetoa na kukumbuke pale alipotoa pakaongezeke, pasipungue. Hata yule ambaye hajaja na chochote siku ya leo, Mungu ukamwezeshe siku nyingine akapata kuja na cha kutolea Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi karibuni kwa ajili
yakatolewa.